Tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Masomo ya Misa Takatifu, Jumanne, Juma la 24 katika kipindi cha kawaida, mwaka A. Somo la kwanza. Timotheo wa kwanza, sura 3, mstari wa kwanza hadi 13. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mwanangu, hakika atakaye uaskofu atamani kazi nzuri. Askofu yambidi awe bila hitilafu. Mume wa mke mmoja, mwenye kiasi, mzingatifu, mwenye sifa jema, mkalimu na mwalimu hodari. Asiwe mlevi wala mjeuri, awe mpole, asiwe mgomvi wala mroho wa mari. Ajue kusimamia vyema nyumba yake na watoto wake wawe watu wa utii na adabu jema. Mtu asiyejua kusimamia nyumba yake awezaje kulitunza kanisa la Mungu? Tena asiwe mtu aliye Mkristo kwa muda mfupi tu, asije akaanguka katika majivuno na hivyo kujipatia adhabu ya shetani. Awe na sifa jema kwa watu wa nje, asije akawakwaza na kunaswa katika tanzi la shetani. Kadhalika, yawapasa mashemasi kuwa watu wanyofu, si wa kauli mbili, wala wasipendelee mno mfinyo na fedha. Walishikilie fumbo la imani kwa dhamiri safi, nao pia wachunguzwe kwanza, kisha wasipokuwa na hitilafu waanze huduma zao. Kadhalika, wanawake wawe wanyofu, si wasengenyi, bali wenye kiasi na waaminifu katika mambo yote. Mashemasi waoe mara moja tu, tena wawasimamie vyema watoto wao na familia zao. Kwa maana wenye kuhudumia vyema kama mashemasi hujipatia daraja kubwa na ushujaa mwingi katika imani ipatikanayo katika Kristo Yesu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura 101, mstari wa kwanza hadi wa pili, 3, 4 na mstari wa 6. Kitikio: nitatembea kwa unyofu wa moyo. Nitatembea kwa unyofu wa moyo. Nitaziba rehema na haki. Ee Bwana, nitakuibia zaburi. Kwa uangalifu nitaenenda katika njia nyofu, utanijia lini? Nitatembea kwa unyofu wa moyo. Nitatembea kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu ya kifalme. Sitaweka mbele ya macho yangu neno lisilo sawa. Nitatembea kwa unyofu wa moyo. Mwenye kumsingizia jirani kwa siri, huyo nitamnyamazisha. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitamvumilia. Nitatembea kwa unyofu wa moyo. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, ili wakae nami. Mwenye kutembea katika njia kamilifu, huyo atanitumikia. Nitatembea kwa unyofu wa moyo. Aleluya, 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 aleluya. Nabii mkubwa ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Aleluya, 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 aleluya. Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako, e Bwana. Luka sura 7, mstari wa 11 hadi 17. Wakati ule Yesu aliendea mji uitwao Naini. Pamoja naye walikwenda wafuasi wake na umati mkubwa wa watu. Alipokaribia lango la mji, na tazama, maiti anachukuliwa nje. Alikuwa mwana wa pekee kwa mama yake, naye ni mjane. Watu wengi wa mji walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona, alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
akajongea akaguza jeneza. Wachukuzi wakasimama, akasema, kijana, na kuambia, inuka. Maiti akakaa na akaanza kusema, na Yesu akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkubwa ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii juu yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi za kando kando. Ijili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.